Jua linapochomoza katika kaunti ya Turkana, tunaendelea na safari yetu katika kijiji cha Nairamao. Hapa ukame umelemaza shughuli za masomo. Watoto wanaotarajiwa kuwa darasani wamesalia kulala mchangani, wengi wakililia njaa. Ukosefu wa chakula ni dhahiri. Wale waliona nguvu wamelazimika kuwasaidia wazazi wao katika kutekeleza shughuli za siku kama vile kuchota maji na kulisha mifugo. Kulingana na mamlaka ya kukabiliana na majanga NDMA, watoto 253,640 wenye umri wa miaka 4 hadi 17 katika kaunti ya Turkana wameacha shule kutokana na baa la njaa. Ni nazari ndio tuko nayo. Na hii nazari kuna watoto wengi ambao wanakujenga. Wanasoma na kweli imesaidia pia katika afya ya watoto kwa sababu ya chakula. Kwa sababu watoto mtoto hawezi kwenda shule bila chakula. Lakini the next class anapomaliza hii ECD kuenda tena kwa primary, hakuna primary mingine. So that is the very big problem to us. Kwangu ambapo anataka na aende primary, anarudi nyumbani na anaenda kuoleka. Utapia mlo unasemekana kuathiri ukuaji wa ubongo, na kulingana na shirika la Save the Children, visa vya utapia mlo ni vingi. Kamean Lochuch aliyejaliwa watoto 7 ni mjamzito. Amefunga safari ya zaidi ya saa 4 ili kufika katika kliniki hii ya kuhamishika. Amemleta mwanawe Ekai Akale mwenye umri wa miaka 2. Lochuch anajiunga na kina mama wengine ili kusajiliwa na kupata usaidizi wa huduma wa afya wa kujitolea. Mwanawe alipimwa uzani, urefu na ukubwa wa mkono wake. Inadhihirika kuwa anaugua utapia mlo wa wastani. Alipewa paketi za virutubisho zitakazo msaidia katika kurejesha afya yake. Mume wangu ni mfugaji, lakini kwa sababu ya ukame tumepoteza mifugo wote na amelazimika kuchoma makaa ili kulisha familia yake. Pia pesa tunazozipata ni kidogo sana na haziwezi kuwasomesha watoto wetu. Pia katika eneo hili hakuna shule za chekechea, na tutawapeleka watoto vipi huku wakiwa na njaa? Ripoti ya mamlaka ya udhibiti ukame NDMA inasema kuwa zaidi ya visa 1,970,214 vya utapia mlo vimeripotiwa vya watoto wenye umri wa kati ya miezi 6 na miezi 59.